Na kwingineko ni kwamba wito umetolewa kwa serikali ya kaunti ya Lamu kulinda jamii ya Dahalo au WASANYE ili wasitoweke, kwani ni jamii ndogo zaidi nchini iliyo na idadi ya watu 573 pekee. Na kama anavyoarifu Rahma Rashid, jamii ya Dahalo inakabiliwa na changamoto za ukosefu wa elimu, huduma za afya sawia na hali ngumu ya kimaisha kwa jumla. Shekale, kijiji kilichojitenga pembezoni mwa kaunti ya Lamu katika wadi ya Mkonombi, ni kijiji kinachoishi jamii ya Dahalo au WASANYE, jamii ndogo na maskini sana. Ni jamii iliyozoea kuishi msituni, uwindaji wa nyamapori na kuvuna asali ikiwa shughuli zao za kujipatia riziki. Na ni jamii wachache na walitengwa muda mrefu sana. Na jamii kama hawa maisha yao ilikuwa ni msituni kutafuta matunda na asali. Mavazi wanaovaa jamii ya Dahalo bado ni ya kizamani. Mavazi yetu ni kama hivi sura nilio. Mimi kuzaliwa kwangu niliona babu yangu mwenye anavaa nguo kama hizi. Shati havai, na hata mbu akimuuma hampigi. Amezoea na chakula zetu sana utumia chakula za msituni. Maana tukinukia sana tunaenda mabondeni kutafuta, kuna viazi viko ndani ya maji ya iziko ndani ya mabonde huko ile mito mikubwa. Sasa hizo ndio ilikuwa ni chakula zetu. Watoto wa Dahalo hawezi kwenda mbali kusoma wakihofia kuona binadamu wengine kwa kuzoea kuishi na wanyamapori msituni. Nyumba wanalala chini kwa mkeka. Na mimi ningependa wewe mwenyewe ujishuhudie ujione na umeona hivi vinyumba. Wanalala ndani, ule alioko nje anamuona alioko ndani. Baba na watoto wake wote wanalala hapo. Hawana godoro, hawana kitanda. Ni mkeka, time mwingine ukata marara haya akakata akatandika ndo akalala. Jamii ya Dahalo ni wachache kutoka hiyo zamani. Manake mababu na mababu na wazee wetu tuseme walipenda kujitenga tenga sana. Jamii ya Dahalo ni miongoni mwa wale tunaita endangered species. Kutokana na changamoto za maisha zinazowakabili, wao ulazimika kuishi watu zaidi ya 15 katika nyumba moja. Jamii ya Dahalo ni jamii inayohitaji kulindwa ili isiangamie, kwani ni jamii inayokabiliwa na changamoto za ugumu maisha, hali inayopelekea idadi yao kuendelea kudidimia. Nikiripotia Runinga Citizen kutoka eneo la Shehale Mpeketoni, jina langu ni Rahma Rashid.